Okay, tunasalamia tena katika jina la Yesu. Mjambo watazamaji wetu. Huku tumekimbia kidogo, tulikuwa tumekuja hapo nyuma, tulikuwa tumesema tumejenga ukuta wall. Kiangalia nyuma yangu kuna wall inaendelea. Huku tuko Migori, tumekuja Migori. Kwa hivyo tumemaliza, tulikuwa tunakuja kumalizia ile kazi tulikuwa tumewaambia ukuta. Alafu sana na tunasema ni asante kwa wote wenye wanatupatia kazi. Tunasema Mungu awabariki sana, aendelee kuwalinda kabisa wenye kutupia kazi wote. Tunasema Mungu awabariki. Kwa hivyo anakaribisha Martin aongee kiasi, alafu Mungu atawabariki. Asante sana. Kama vile mmesikia, tuko saidi ya Migori na tumekuja kumalizia kazi yenye tulikuwa tumepakiza kidogo. Blocks ndio zilipungua kidogo, lakini tukaacha waendelee kuunda na ndio tukarundi. Tulikuwa tumepakiza saidi ya chini, na umeona tu nikuta kubwa. Tumetumia blocks za 200 3200, na ni ya 120 meters. Nikuta kubwa na ni 120 meters. So tuliwaambia hata kama uko mbali aje. Tunaona kama saidi time nyingine tulikuwa Nganyeri, time nyingine tunakuwa Nairobi, nyingine tunakuwa huko Kiambu, nyingine tunakuwa huko Limuru. So tunaendanga kila mahali. Hata kama uko wapi, ukitupia kazi tunakunya mpaka huko. Tunaleta mounts. Mounts tuliwaambia mounts huwa ina, ukitaka kuwaya huwa inapeanwa na 20 bob. 10 bob ni ya wenye wanaunda blocks lipa yao, alafu 10 bob hiyo nyingine ni ya mwenye mounts. So kuhaya inakuwa nga 12 block. Na unatengenezewa hiyo block yako iko ready made. Itakuwa kila kitu itakuwa complete sasa. Alafu material ukiweka ya material kama ni bali sana, ukiweka material na brass ripper, hiyo block ilikuwa ina range between 55 to 70. Yes, pita hapo. Hata kama material inatoka nje huko, huwa ina range between hiyo 55 to 70. So ukitupea kasi yako, tutakuja tutakufanyia. Ukiona hii ukuta kama hii, unaona vile compound na kaa smart, tutakufanyia kazi smart kama hii na mtapata kubarikiwa. Alafu mwenye anja tufuata hapo YouTube, tunakusii kwa jina la Yesu, tufuateni hapo YouTube na mtapata kubarikiwa. Tunataka kumalizia na namba ya simu, so unaweza tupigia anytime, unaweza tu chat hapo WhatsApp anytime. Nayo namba ya simu ni 07-400-742-04, 07-400-742-04. Naya chayeno kapeane yake. Bango wa simu ni 0724-901-875, 0724-901-875. Mungu awabariki.